Richo Halfan Ngasa Anko enjoy soka. Anapenyeza pasi nzuri sasa kumtafuta Juma Abdul. Anaimimina ndani kule katika nafasi Ngasa! Mwamba Ziwa Victoria. Yeye usema enjoy, enjoy soka na ita njoni. Anachinja na kata mayenu kwa mbali, ile ni sehemu mayenu ile. Masikio yanakerwa kabisa na kelele za wananchi hapa. Bahati mbaya kukerwa hakuna password. Juma Abdul akajaza maji matamu kweli kweli. Good control. Ngasa mpiga ile fantastic sensational touch. Ile ni touch ya paradise. Good control. Mwamba wa Ziwa Victoria. Wachezaji wakamwambia mjomba, wewe ni legend, legend, legend.